Sudan, good boy. Sudan. Good boy, Sudan. Give him a palm, Zay. Sasa unaona kati Sudan anaanguka. I mean, you can never be comfortable losing something that you love. Happy birthday to you. How old are you now? What's up? How's that, Manguri? Okay. You find them, you see them grow. You see them born. You see them, you know, become big rhinos. And all in a one night time, you know, someone comes. We are seeing a species that is going extinct, right in our eyes. Mungu ndiye alipeana hii wanyama. Tumejaribu jinsi zote za kuzalishana zimeshindikana. Ndiyo tunataka kufanya jinsi ya mwisho. Inakaa ni kitu tu inakaa itakayokusumbua akili. The more he grows old, the more to worry. Nakaa tu kustuka kila wakati. Kwenye Sudan atakufa, itakuwa na mchanga mkubwa dunia mzima.